take one too. Check, check. You can call me Big Batcom. MC Headbutt. Yeah, man. Just remember we're celebrating 10 years of power of talent check. Yeah. And remember in the celebration center, Pisa. The place of love, huh? Yeah. Kabisa. MC Headbutt. Kituwanje na mwambi wama vipi? Si kabisa. Yo tupeleke basi. Kabisa. Achimungu babu tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tukieza kushukuru jina lako. Naomba tunapoanza hii show tunapo uwezo wako na uwepo wako katika maisha ni mudu. Tuongoze kutumia jina lako na nguzo zako. Na naomba machache ni kujupeza kuyatenda na kuyatimiza. Amen. Kabisa. Si. Na. Ngoja. Ngoja. Nataka nilikuwa nakwambia leo ile siku ama vipi kabisa. Ndio tunasema wallahi hapa hivi leo tuko na wasanii wa Petrol wa Tetri kama nane kama rere hapo ndani ya nyumba achinane wengine kama 2000 pia kwa ndani ya nyumba sasa tuna madansa madansa wako pia wana whisper kwa ndani ya nyumba wana wote ndani ya na remember ndani ya wana FCC yani special ameleta kwa Yeah, man.